Wewe jamaa, nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba. Hatimaye leo umejichanganya kwenye 18 za kaka jambazi. Unafikiri utatoka leo hapa? Vijana wangu, hebu muonyesheni darasa huyu. Kumbe unajiweza. Wacha nikuonyeshe darasa mimi sasa. Mwenyekeni, kulikoni? Mbona mbio mbio? Satemba lile jamaa kumbe lina minguvu. Jamaa gani unamzungumzia wewe? Usile jamaa tunalolifuatilia lile. Limewamua gari washikaji zangu kama karanga kwenye ungo. Wa. Ile unajua nini Satemba? Mimi nilikuwa nataka nilionyeshe show. So nanijua mimi mambo yangu yale ya show show. Sema limenivizia. Limenivizia likanibwaga mimi mwenyewe hapo mgongo nauma. Kwa mwenye kenda, umtaka kuniambia huyo jamani ana nguvu kiasi? Hey. Lina balaa. Wakati wa kutunza hiyo nguvu sasa naona umeisha. Maana umri wako wenyewe umeshakwenda. Huu ni wakati wa kukabidhiwa kijana. Maana vijana wana mbinu nyingi sana za kutunza. Manyakenda, ulizi sasa ni wako wako. Maana usalama wa mwanangu unao wewe. Pambana kama baba. Kwa tunguli sio uzito. Funde, unaweza kwenda kupumzika. Manyakenda, nakuamini sana. Amini pia. Oya, hivi ujamaa katokea hapi? Maana sio kwa kunyanyasa hivi. Yaani jinsi alivyotubeba na kutuhangaisha pale juu na kutubwaga. Yaani nikajisi mpaka akili yangu kaitingisha. Kwanza nikajisi siku ile ndio basi tunakufa. Afu siamini eti hadi Manyakenda naye kachezea kichapo. Huyu jamaa anaonekana ni mkali zaidi yetu eh. Ah! Ikweli hatari. Sema nini? Tulipoanguka pale mwanangu na kitu nimekisikia. Eh, mwanangu basi tumeanguka wote. Lakini kwa hivyo nimesikia. Hujasahau. Kwa mwanangu ulipoanguka hapo ulikuwa busy na mimi.
Eh, kwa bahati mbaya. Bahati mbaya. Mzee wako kichapo. Na kichapo. Upo makini. Sawa jamaa anapiga. Ah. Sema kwa jamaa anapiga. Ila anaweza kwenda. Ah, sasa. Hii iwe siri. Usimwambie Manyakenda. Sema na ukianguka usiniachie. Nilegeza. Alafu wewe. Mimi na kumwambia kaka Setebe. Manyakenda. Hiyo hapo ndo sema ulinzi, si ndio? Ndio njia unatumia kuwalinda watu wako. Sasa mlinzi wa wanadamu kwa nini analala mchana kumbe? Na sehemu yenye uwazi kama hii. Manyakenda. Kama wewe unafanya hivyo, vipi kuhusu watu wako unaoongoza? Setepo. Mimi simetoka nyumbani. Nasema naye nitakunitafuta lile jamaa. Wanisokea nikipiga hatua. Nasikia harufu ya damu. Kila nikipiga hatua, nasikia harufu ya damu. Chale akanicheza. Nikasema, nikaona ngoja nijipumzishe kwenye kimti hapo. Ili nikirudi nyumbani nikwambie Setepe nimelikosa kosa kulikamata lile, ili usione kama naliogopa. Sasa Manyakenda, ni mimi tu mkubwa mwenzio, nimekukuta umelala pale. Vipi kuhusu watoto na kukabidhi? Yaani wewe unafanya kazi umekikalisha tu nyumbani na maana hujumu mwa kazi au? Au ndo dharau? Ugonjwa wako umekurudia eh? Kwa wapi unakwasha kitu gani? Kwa kazi kwako mbona muhimu sana eh? Nenda kaifanye na utoe ngwara zako nyumbani kwangu, sio kama chooni kuingia na kutoka. Si umenielewa? Potea hapa. Alafu wewe. Mimi zako nitakupiga ujue. Au toka hapa. Naenda kusema kwa Manyakenda. Toka. Naenda. Manyakenda.
Manyakenda. Zetepe, mimi nikajua lile jamaa makili na ninyima raha kweli, yani hata nikilala linanijia ndotoni, linanikosesha raha Zetepe. Manyakenda, unajua siku zote watu huaga wanasema kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Huwezi kushinda vita kwa peke yako, maana uko unapoelekea hilo jamaa linaweza kwa karibu kabisa ubongo wako. Ni kweli kabisa Setebe, hii mama, yani sasa hivi nakuwa kama yani nakuwa kama mkiwa kila dakika nikilifikiria. Manyakenda, kutafuta msaada sio kwamba wewe ni mjinga. Kuomba msaada ni hali ya kutafuta usaidizi. Ilo swala kwako tulisha kwa gumu. Nadhani kuna mtu ambaye unaweza kusaidiana naye vizuri kabisa. Chekecha akili. Nani ambaye uko karibu naye unasaidiana naye majukumu siku zote? Ni wewe tu Setebe, hakuna mwingine. Nafikiri atakuwa nani zaidi ya wewe. Manyakenda, usimsahau Gama. Kama utampata Gama, ukamweleza yaliyotokea, maana nadhani itakuwa hayajui. Itakuwa ni njia nzuri sana ya nyinyi kutatua ile tatizo. Eh, Gama anaweza akawa fit eh? Ni kweli. Umenipa wazo. Nikiangalia hata mwanzoni yule aliwadedisha dedisha wengi. Umeanza kunipa faraja. Hii Setepe bwana. Nilikuwa nakuita twende tukangate. Kungate? Tayari kashajaza kwenye sahani pale. Kwa furaha niliona naweza hata nikapata msosi sasa. Okay. Kuna mtu mwingine ndani ukiachana na wewe? Hatuna muda wa kupoteza. Kuanzia muda huu inapaswa tuondoke, maana baada ya dakika hii kinachofuata ni kifo chenu. Nadhani mmenielewa. Na yote kwa ajili ya kwa hiyo ya kusema. Sawa, tumekuelewa. Bibi kuhusu dada mkubwa. Leo nisikia pia hajarudi nyumbani. Na tatizo limemkuta. Una wazazi uhai wa mwenzio kiwa kwako yenye kwa talimu. Afadhali nimekukuta.
Kama nilikuwa nawaza si nitakukuta. Ujue mwenzio, kila nikikaa nawaza tu. Siri silali. Ile jamaa mwanangu linanijia ndotoni. Setepe akaniambia, kama ndo suluhisho wa matatizo yako, mfate kama tusaidiane. Setepe kama tukasaidiane bwana, lile jamaa lina balaa kabisa. Na balaa zito. Kama ndo umefikia huko sasa hivi kuchuniana, wewe si ni kama lakini. Wacha kukaushana. Sasa nikwambie kitu Gama. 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 Baba leva kupewa kipando.